Si hapo hapo swala tuombe liwe moja moja. Aya, swala ni hukumu ya kufunga macho ndani ya swala. Hukumu ya kufunga macho ndani ya swala. Nini hukumu ya kufunga macho ndani ya swala? Wanazuoni wamezungumza masala mawili. Kwamba haikupokewa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akiswali akifunga macho. Wakasema si sunna kufunga macho. Wengine wakasema la, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa maana kwa hafungi macho haoni kingine ila Allah. Kila akifungua yuamuona Allah, lakini mimi na wewe tukifungua tuona nini? Tuko hapa. Mimi na wewe tukifungua. Suala, nikifungua naona nini? Nikifunga naona nini? Mimi nikifunga ndo nahisi? Nahisi nini? Khushu. Funga. Kwa sababu lengo la swala, alladhina hum fi salatihim khashi'un. Tutaka khushu. Sasa wewe ufungua. Angalia huko, angalia huko. Faida yake nini? Fungulia mbali. Ikiwa kufunga wapata khushui. Sema haa, lakini umewataba fulani. Mimi sikufunga kuwataba fulani. Mimi nimefunga kutafuta khushui. Tumefahamu hapa. Lau wewe wapata khushui mato akiwa wazi, wata wazi. Lau wewe khushui ya kujia kwa kufunga, funga mato. Kwa sababu lengo na madhumuni tuataka ya swala ni alladhina hum fi salatihim khashi'un. Wanyenyekea. Hakuna fikra, hakuna mawazo ila ni yeye Allah jalla jalalu. Nafikiri limejibika. Suala lake jingine ni kwa yule mwenye kusujudu. Rakaa ya mwisho, imamu ameinuka, yeye bado yuko ndani ya sijida. Nini hukumu yake? Haina neno. Kwa sababu haifai imamu akutangulia kwa nguzo mbili. Madamu ya nguzo ya mwisho ile, imamu atainuka kati tahiyatu, kuna nguzo tena nyingine? Tupija salamu mkondra zake, wendele, vuta tu. Finya mafuta. Haina neno. Madamu ni sijida ya mwisho. Ha? Mmekwambia sikutangulia kwa nguzo mbili. Kiwa ya katikati ya sikutangulia kwa nguzo. Wengine jamani maimamu wengine hudona kwenye swala. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hey, sijida, sijida. Jamani nini? Mwenyezi Mungu atuambiaje wasjud waqtarib, ukisujudu jikurubishe. Maana yake tayari uko karibu, ni wewe tu hujajikurubisha. Hey, Allahu Akbar. Allahu taratibu wala. Hini ni sijida. Tusujudu siku zote lakini fa aina al-iqtirab? Tushawahi kujiona kwenye sijida kweli tuko karibu na yeye? Mtume atuambia aqrabu ma yakunu al-abdu ila rabbihi wa huwa sajid fa akthiru fihi min ad-du'a. Sehemu ambayo huwa karibu zaidi mja na Mola wake ni akiwa amesujudu, kithirisheni dua. Kwa nini? Faqimna an yustajaba lakum, ni hakika mutajibiwa. Ndo al-Imam Ibn al-Jawzi alipoulizwa baina ya matatizo ya mja na kutatuliwa ni umbali kiasi gani, akasema ni baina ya magoti na paka chini. Baina ya magoti yako paka chini ndio umbali wake. Manake mtu akisujudu hawezi kuwa mrefu zaidi ya magoti yake. Manake kusujudu tu, sujudu tu akutatulie. Sujudu, lakini sujudu sio masala kwenda kujaribu, ni masala kwenda wajua ni uhakika mimi nenda kutatuliwa. Watu walikisujudu mpaka wakaonekana, mpaka ndege akaja akatua akaona ni mti tunu, hawataraki mahala kwa ile raha ya sijida. Kini leo look, look, look. Sijida pia tuumiza. Pale ni mahala ya salam. Ila wewe ni imamu, usiwarefushie watu sana. Na siku zote uambiwa, alama ya imamu, swala ya khushu'i ya imamu ni kuwa akitarakai swala huwa ndefu kuliko akiswalisha ye, akiswalisha. Kumuona imamu mwenye akiswalisha ndo, lakini mpe nafasi ya kupigie sunna, angalia namna inavyo katafunua. Wa idha salla ahadukum wahadahu, faliutawil mashaa. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, mtu akiswali peke yake, refusha utakavo.
umepewa nafasi. Naam, swala.